wale ambao wamepoteza biashara zao, ajira zao. Kuna mtu alikuwa anaingia internship, kuna mtu alikuwa ameitwa aende aone mgonjwa. Nataka tushikane si wote kama wa Kenya. Kenya wote simame, si wote tukose pesa. Tutenda wapi? Tutakuwa tukufe. Tukufe si wote, tukatoka sisi tunakufa 53 million, alafu 2 million kule juu wanaishi. Ah, tu wametoka hapo singe kuja hapa kwa toa. Si ongelea hapa. Juu ya sultani. Tukufe si wote. Dawa kose doa, Kenya kose doa. Raila weka hiyo kitu kwa kila siku. Na Raila sipo weka, si tutaweka. Ilikumunda taika yake Wednesday na Friday. Rais, ningependa uangalie. Kuna kitu naitwa conversation. Watu wanaweza kaa chini wakazungumza. Conversation ni unga, ibende chini. Conversation ni serikali wache kuibia wa Kenya. Conversation ni maziwa, sukari, gas, mafuta iende chini. Hakuna conversation nyingine. Hakuna dialogue ungependa. Hakuna dialogue, ni hiyo. Dialogue ni mafuta chini. Handshake kutaka. Handshake hiyo sasa ni ya Raila na Ruto. Na wakipiga handshake, si tunarudi streets. Juhu yetakuwa, okay. Buda Raila amewasha. Iwe kama msanii unapoteza ajira yako, unajua. Ajira gani? Hauna show. Mimi show zangu nafanya Uganda. Mwana nafanya show pa Kenya. Kwa lepa siti. Wala wasanii wengine ambao wanategemea show Kenya kama kina. Wamenyamaza. Show zao ziende. Show zao ziende. Alright. Maybe kumalizia hiyo swali ya pindi. Tulia Odio Muranga. Alikuwa kwenye same flani na Odio Muranga tuko na evidence zake. Akitaka tutoe, tutatoe. Ziko. Ama tutumie hedge. Kibisi tukitoe. Ama tukutumie kidogo. Nini ilifanyika? Hebu tueleze ni blogger katika chuo. Tuko na video za blogger. Una uhakika hiyo? Niko na video. Naweza kutumia blogger katika chuo. Ameshikwa na bouncer, anatolewa hivi kama ushaona venye ndama anatolewa akinyonya kwa mama. Yaani unampewa hivyo, anataka kurudi. Anasema ameshikwa. Anafanya blogger bana, have sex kwa chuo. Tuko na video. Odio Muranga anajua hizi vitu. Kwa nini anaenda kuchange story haraka? Atupigie simu atuombe msamaha ama turudishe hizo video. Haitaharibu sawa, alright, kumanda shukrani sana Rais kwa kunikia masaa ni mbaya, na kwa wale ambao wameweza kuongea na wewe tunasema shukrani sana, zidi kuwa nami. Wewe ndio nini?